wale anasimama hapa upande wa Nakuru West, just wave tafadhali. Nakuru West, asante mambo ya city yetu ambayo inahitaji miundo msingi ambayo iweze kuendelea mbele, mambo ya slum upgrading, mambo ya ajira kwa vijana, na yote amesema ataiweza. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii kusema kwa niaba yangu na viongozi wa hapa Nakuru, hatutaki kupoteza kura mwaka huu, tunataka kuweka kwa baba, si ndio? Nikubalie ni muite Juneta endelee na mpango, na niombe tuchukue ishara ya sasa kuna viongozi wachache nitawaita, then baba, then viongozi wengine wataongea baada ya baba kuongea. Sasa sasa nataka kuanza na gavana wa Mombasa, anaitwa Hassan Ali Joho. Salimiane na mkono namna hii na mimi nataka niseme mambo machache. Jambo la kwanza, leo tarehe 5 Raila Odinga alienda kwa Chebukati. Chebukati akampatia cheti cha kusimama urais katika taifa letu la Kenya. Nataka niseme namna hii, kuanzia leo William Ruto pale ulipo tutakufinya kukufinya. Mesikia hiyo? Nataka kumwambia William Ruto pale ulipo, kuanzia leo tutakufinya, tutakufinya. Mimi nataka niwaulize wana Nakuru, tofauti ya baba na William Ruto ni kama usiku, ni kama usiku. Nawauliza, tarehe 9 mwezi wa 8 ikifika saa 5 usiku, rais wa 5 wa taifa la Kenya atakuwa nani? Na mimi mnajua, nataka kumwambia ndugu yangu ni Kinyanjui, nimetembea kidogo nikasikia watu wa Nakuru hata wao wako na shida ya mashamba, hawana vyeti vya mashamba. Ama mko navyo? Mko navyo? Mwavitaka, mwavitaka. Ikifika tarehe 10 tutarudi hapa, sivyo? Lakini kwanza tuwapishe rais wa 5 ambaye atakuwa ni Raila Amolo Odinga. Mungu awabariki. Asante sana mheshimiwa gavana. Sasa anayefuata ni gavana wa Laikipia, mheshimiwa Nderitu Mredi. Nakuru hey! Nakuru hey! Morega, Chamige, Soba, Enyokola, Karam. Basi mnajua baba tayari ametengeneza mpango kwamba familia ambazo ziko kwa hali ya ufukara 6,000 kila mwezi. Sasa ile kamati ya roho chafu, ile kamati ya wafisadi, ile kamati ya wadanganyifu wanasema eti haiwezekani. Si inawezekana? Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Sema inawezekana. Basi tuseme kwa sauti, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Shukrani sana. Haya, anayefuata ni gavana wa Kisii, mheshimiwa James Ongwai. Nakuru.
Uturu wa NTA, tumekuja hapa, leo ni tarehe tano, rais wetu wa tano ni? Asante sana, sisi kama magavana, na tuko magavana kushinda salasini, zote tumesema, rais wetu wa tano ni Raila Amolo Odinga. Asante sana mungu wa bariki. Asante. Haya daktari Mugisa Kitui yuko hapa ambaye amepigania ukombozi wa pili wa nchi yetu. Asante sana Junet. Na mimi nataka leo aimbe hapa. Wazalendo nakula mjambo. Sikizeni kidogo. Mimi ni msomi. Nilikuwa nafanya kitu kwa Kiswahili inaitwa upembuzi yakinifu. Kuona ni nani marafiki wa Raila Odinga. Wale watu wote walikuwa kwa serikali ya kwanza ya Mwai Kibaki wamejoin timu ya Raila Odinga. Umefaulu kufanya kitu kila mtu amejaribu akashindwa. Naye Ruto umuulize ni akina nani marafiki zake. Umesikia? Basi sikiza niwaeleze. Niliuliza Samoei Ruto rafiki zake akina nani, alipotaja majina yao ilikuwa aibu kubwa. Mbele yake Rigathi Gachagua, nyuma yake Kijane Sudi, Ruto katikati Wetangula upande na Katiti Masika na shangilia. Niliuliza. Asante sana daktari, daktari. Haya, anayefuata ni Masai wa East Africa, dakika moja. Masai. Masai wa East Africa. Haya, Masai, Masai. Amjambo. Mkiona Masai amesimama, wa Masai wote. Na si hapa Nakuru wa Masai wamejaa? Si mko wengi? Sisi wote tunaenda Kanaan. Tukiona mheshimiwa Raila hapa na mheshimiwa Martha Karua, wanararua umaskini yote. Wanararua ufisadi yote. Wacha niwaambie wa Kenya. Economy iko mbaya kwa sababu ya corruption. Na hao wakiingia wanararua hiyo yote. Mimi naomba tu kitu kimoja. Leo hii tumeamua ni kwamba ni round moja. Round nini? Round moja. Raila anakuwa president wa Kenya round moja. Haya basi mnianeshe kura Raila yote, kura Raila. Kura Raila. Asante sana. Haya Nakuru. Senator wa Kitui yuko hapa. Senator wa Kitui County. Senator wa Mbua Kio yuko hapa. Nakuru. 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 Nakuru wa vijana, mko chonjo, mko gangari, ikibamba sana wapi duru ya Raila, na ikibamba sana wapi duru ya Martha, ikibamba sana wapi duru ya Kalonzo Musyoka. Asante sana, yangu ni moja tu. Mimi nimetoka Ukambani leo asubuhi na wamenituma, wamesema 2013 walipatia Raila Amolo Odinga 91%. Wakasema 2017 wakampatia 92%. Wamesema mwaka huu, sema mwaka huu, tarehe 9 mwezi wa 8 Raila Amolo Odinga atapata 95%. Oye, Nakuru, Nakuru. Asante sana kumwoni. Asante sana seneta anayefanya. Anaitwa Wanjiru Chege, Sabina Wanjiru Chege.
Wacha nione kura ya baba na mama. Asante ni sana. Asante sana kwa kumalizia. Secretary General wa Jubilee Party anaitwa Jeremiah Kioni yuko hapa. Katibu mkuu wa chama. Kuruai. Azimio. Museme inawezekana. Azimio. Azimio. Nataka kusema ya kwamba kama Secretary General wa Jubilee, sisi wana Jubilee wote tunamuunga baba Raila Amolo Odinga. Wale wako sehemu ambazo wasijaamua, wajue ya kwamba serikali tarehe 9 itakuwa serikali ya baba Raila Amolo Odinga. Nasema hivi kwa sababu kama fikira yako iko nje ya Azimio, ujue wewe uko katika upinzani. Kwa hivyo wale bado wanaregarega kule nje, wajue wako upande wa upinzani na waomba wakuja ndani ya serikali, serikali itakayotengenezwa na Azimio na itakuwa na Raila Amolo Odinga. Asante sana Mwenyezi Mungu. Haya, Secretary General ya KANU iko hapa. Inaitwa chama ya baba na mama, lakini yetu ni Azimio. Haya, haya, Nakuru mupo. Mupo. Mugondani. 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 Mugondani kabisa. Mimi vile vile kama mwenzangu nikiwa Secretary General wa chama cha baba na mama, nasema ya kwamba tuko ndani ya serikali ya baba na nani? Baba na nani? Ningependa tu kusema moja. Sisi tukiwa wakaaji wa bonde la ufa, ningesema ya kwamba hapa umefanya kitu vizuri sana baba kuanzia hapa. Hapa ndio melting pot ya Kenya. Ukianzia hapa, hapa ndio dunia ya Kenya hiko hapa. Na mimi nakuhakikishia baba, ukiwa na mama, ya kwamba iko kura chungu nzima hapa ndani ya Rift Valley. Kweli rongo? Kweli rongo? Hata ndani ya Wakalenjin. Na hii ndio mimi natoa sasa. Mimi natoa kusema ya kwamba kuna kura mingi ya baba ndani ya Wakalenjin. Wacha nikwambie. Si ndio? Mko ndani? Mnajua hapa hii ndio serikali sasa. This is the government, ladies and gentlemen. Mimi na wasii wakaaji wa bonde la ufa, tuwe kitu kimoja, tusikubali kugawanyika. Tupigie baba na mama, rais wetu wa tano atakuwa nani? Raila Amolo Odinga. God bless you. Haya, naomba wale wamebaki wafupishe tafadhali. Tuko hapa na mheshimiwa Mishi Mboko kutoka Mombasa. Mheshimiwa Mboko yuko hapa. Tufupishe tafadhali. Haya, endelea endelea mheshimiwa. Huyu ndio mheshimiwa Likoni. Nakuru wewe. Ile siasa tunasema mundu kumundu, ngato gingato, chilumelikaka. Hiyo ndio siasa tunaipiga sasa. Hii si siasa ya mchezo. Na mimi nataka niseme hapa Nakuru baba, hatuna haja ya kupiga campaign. Vijana wameshaamua, kina mama wameamua. Rais ni nani? Rais ni nani? Nataka nimkumbushe William Samoei Ruto. Wakati mmoja alisema, "Oh, baba hawezi kupanda mlima." Baba alipanda mlima. Na alipopanda mlima, akanasa kimwana, mwanamke bomba, jike simba, mama ngangari, mama mata wangari, karua, wapi kelele yake ya mata wangari, wakarua wewe. Sasa jamaa, kama nyumba ina baba na nyumba ina mama, itakuwa na shida kweli? Suluhu ya kufufua viwanda, suluhu ya kujenga ajira, suluhu ya kufufua jua kali, suluhu ya baba care ni rai.
mwanamke bomba. Haya, asante sana. Haya, sasa nataka kumuita chairman ya wafanyabiashara Kenya yote. Kwa dakika moja asalimie, anaitwa mheshimiwa Ngatia. Dakika moja. Uliza Samoei Ruto, rafiki zake. Haya, leo hii vijana, leo hii tumetoka Bomas, na leo hii Raila na Martha Karua wameonyeshwa mlango ya State House, na wakasema watakuja hapa Nakuru ndio nyinyi muwapatie funguo ya kuingia State House. Wangapi watawapatia funguo Raila? Wangapi? Asante sana. Haya, asante sana mheshimiwa. Sasa kwa kumalizia, mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa, anaitwa PK. Baba anatosha atoshi. Niwaambie hivi, nimetembea na baba, na nitawaambia hivi, mkoa wa Pwani ukiona Joho hapa ni ngome ya baba. Ukienda Eastern uone Kalonzo na Charity ni ngome ya baba. Nairobi ni ngome ya baba. Mkoa wa Kati tukiongozwa na mheshimiwa Martha na waziri Munya na mimi ni mkoa ya ni ngome ya baba. Sasa kule Western ni ngome ya baba. Nyanza ni ngome ya baba. Hawa watu kura zao ziko wapi? Kura zao ziko wapi? Si udaku ndio mingi. Na chama yao ya uda? Korea dua kore age koyoine. Mwegoko. Aha ne hotori. Na kore anoguo tothiete. Kore atume tanoguo tothiete. Ate aha ne oke. Tanyonia ile mwetekera. Ngai wa moyo atore na inywe. Ah, asante sana. Ah, Nakuru. Sasa nataka kumuita mheshimiwa Kibruto Arab Kwirwa. Yuko hapa. Eh? Ah, tuwa. Ah, Kibruto. Haya, haya, haya. Kwanza ningependa nione askari ya baba kwa jeshi la baba. Nakuru mjambo. Nakuru mjambo. Yangu ningependa kusema hivi. Ningependa niseme hivi. Wakati baba aliteua mheshimiwa Martha Karua, nikaangalia upande wa baba, ndio ile ilikuwa upande wa NAC 2002 ambayo iliunda serikali. Na nikajiona kama nikibaki upande ule mwingine nitaingia upinzani, na mimi nataka niwe katika serikali. Kwa maana hii serikali ya baba na mama itahakikisha kodi ya Wakenya inarudi kufanya kazi kwa wananchi wa nchi hii. Atahakikisha kuna ajira kwa vijana. Pia itahakikisha kwamba fedha ya Wakenya haiwezi kufujwa. Kwa hiyo rais wa tano ni nani? Rais wa tano ni nani? Asante na Mungu awabariki. Aya, Nakuru oye. Sasa nataka kumwalika gavana wa Kitui, anaitwa mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu. Asante sana. Asante sana. Wananchi wa Mazembe hamjambo. Asante sana kwa kutukaribisha hapa.
ili tuongee na nyinyi tukubaliane ya kwamba mwezi wa nane tarehe tisa yule atakuwa rais wa Kenya. Ah, lete basi. Asante sana. Niseme tu machache ya kwamba kila Mkenya sasa anajua ya kwamba yule atakuwa rais wa Kenya ni Raila Amolo Odinga, na yule atasaidia Raila Amolo Odinga kazi ya serikali ni mheshimiwa Martha Karua. Na leo wamepewa sasa cheti yao waende wakambeni, na wakasema watakuja hapa kwanza. Mutawaleti down kweli? Mutawatupatia kura? Baba atakuwa rais wa tano. Leo ni tarehe tano, atakuwa rais wa tano tarehe tisa. Onyesheni na mkono, onyesheni na mkono. Ile ingine tuulize hapa, tuulize hapa. Munajua yule mtu anaitwa Ruto na Rigathi wake walikuwa wanatembea peke yao, hawakuona baba na mama wakija. Sasa wamekuja na wameshangaa. Tutawapeleka nyumbani mapema, tutawapeleka nyumbani mapema. Kila mtu hapo na kura, kila mtu hapo na kura. Baba na mheshimiwa Martha Karua, mkiingia hiyo ofisi, hawa vijana wanahitaji kazi. Hawa vijana wanahitaji wale wasome vizuri. Tafadhali, hawa vijana wanahitaji boma ambazo ziko na chakula. Wanahitaji matibabu, na Baba Care itafanya hiyo. Asante sana. Aya, na karibu sana. Haya, Nakuru oye! Nakuru oye! Kuna jamaa anaitwa Kimani Ngunjiri, zinamjua? Mnamjua? Kimani Ngunjiri mnamjua? Anapenda kupiga watu. Nataka kuita mkiboko yake aje asalimie. Njoo Irene, kuja salimia watu. Huyu ndo atashika Kimani Ngunjiri hapa. Dakika moja tu. Huyu ndo atashika. Haya, wacha tusikize. Nakuru eh? Nakuru wa Baba eh? Baba. Haya, sasa sisi tunataka kuambia baba na mama, sisi Nakuru tumeamua raundi hii ni baba na mimi pia nishikilie huko bahati nitoe ule mzee wa matusi. Sindio? Ule mzee amekosa nidhamu. Situmtoe. Asanteni sana watu wa bahati. Asante sana Nakuru oye. Nakuru oye. Sasa nataka kusema hivi. Ngoja. Nataka kusema hivi. Haya, bahati kuja ongea. MP wa Mathare ni nani?
Na president tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo. Raila Amolo. Weka mkono juu kama unakubaliana na mimi. Very good. Ali namuita tena karibishe mama, sawa? Sasa nataka kualika, nataka kusema hivi. Baba ameleta afya bora majaleta. Amesema nataka kuleta baba kaya, zina mna hiyo? Wale wengine wako na wizi kaya, munataka baba kaya ama wizi kaya? Munataka baba kaya ama wizi kaya? Nimeona jamaa akilia juzi. Anasema ati mawaziri wanapiga siasa. Na yeye mwenyewe anapiga siasa kwa nyumba ya serikali kwa sababu hana nyumba yake. Anatembea na magari ya serikali kwa sababu hana magari yake. Anatembea na mandege ya serikali kwa sababu hana mandege yake. Shetani! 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 Sasa nataka kualika waziri Peter Munya. Minister ya agriculture yuko hapa. Watu wa Nakuru amjambo. Amjamboni tena. Vijana mko. Akina mama mko. Asanteni sana. Yangu ni kidogo sana. Tunafurahi kuona vile mumemiminika hapa kuja kumulaki baba. Na sasa tunajua mabadiliko Kenya imefika. Baba amebadilisha mambo mengi. Akaleta katiba mpya, akaleta ungatusi, akapigana na serikali ile ilikuwa mbaya zamani. Sasa wakati imefika ingie abadilishe uchumi, vijana waweze kupata kazi. Na sisi tutakuwa hapo msaidia mambo ya kilimo na biashara. Na hapa Nakuru ni capital ya biashara na kilimo. Na tumeanza mabadiliko already kwa mambo ya Pareto, mambo ya viazi, mambo ya mahindi na kilimo yote. Wangapi wanasema tuende hiyo safari? Tuende safari! Tuende safari! Sinione mikono yote basi niweze kukubali. Ah, basi tuko namna hiyo, hata huko mlima kumebadilika mzuri na waziwazi. Wale ni nyumbani, nyumbani asubuhi. Tarehe 9 wapi? Tarehe 9 wapi? Tarehe 9 wapi? Asanteni sana. Haya Nakuru oye. Sasa mambo imeenda juu sasa. Sasa mambo imeenda wapi? Imeenda wapi? Sasa nataka kualika waziri mkuu mtarajiwa. Waziri mkuu? Waziri mkuu? Wapi DJ, wapi nuru ya mheshimiwa Steven? Hoye. Kina mama hai. Ndugu Raila Amolo Odinga na dada yangu Leonard Kanso, senior Kanso Martha Karua, wote waheshimiwa, sio watarajiwa sasa. We are waiting to do the necessary thing on August the 9th. Mimi nafurahi tele kufika tena Nakuru. Uamuzi wangu ulikuwa natarajiwa ndio tupate ushindi round moja. Na tulipotoa uamuzi huo, hii nadhani safari ya tatu. Jana tulikuwa kwa Wamasai kwa kina Olendema. Olekina. Wamasai wote wako na baba na Martha Karua. Nauliza watu wa Nakuru bila mchezo. Wale ambao walikuwa wale ambao walituibia kura, the whole thing has to do with electoral injustice. 2013 mimi na ndugu Raila tukawashinda, tena tukushinda. In 2017 tukawashinda, tena tukushinda. Safari hii tumeongeza Martha Karua, tuwashinde, tumalize mambo haya. Kwisha, kwisha, kabisha. Wangapi watasema antampigia Raila?
kura tarehe 9 mwezi wa 8. Na mimi naishi yule ambaye latuibia tayari ameonekana amepatikana. Juzi anaanza kulia kusema kwamba kura zake sijui za, kura zake ziko wapi mfuko gani ati zimeondolewa karibu milioni moja. Mimi na Raila ni waangwana, hatujui kuiba kura. Yeye ndiye aliyakuwa naiba kura na sasa amepatikana. Tumesema kwanza ni lazima watoto wa Kenya hii wasome, hasa wale wa secondary vile tulianza na primary free and compulsory, itakuwa ni free second education ndio watoto wa Kenya wasome mpaka university. Lazima tuondoe maskini, lazima tuondoe ufisadi. Nakuru used to be the cleanest town. Now Governor Lee Kinyanjui, you already a city. Governor Lee, you already a city, my friend. The city of Nakuru should reclaim its number one position kwa upande wa utalii, kwa upande wa viwanda na kwa upande wa usafi. Ndio watoto wetu wao wanasema wanasoma katika civics. Kwa hivyo safari hii jameni, as always, hakuna mchezo. Baba alikuwa anasema mimi nilikuwa Caleb na yeye alikuwa Joshua. Mlikuwa mkidhani baba ataenda Canaan ya baki, Kalonzo abaki nyuma. Wangapi anasema tutavuka zizi zote? Na sio hiyo peke yake, ni wa Kenya wote. Tumejenga daraja ya kutosha, and I want you to know for a fact kwamba sasa this election is already a done deal. Na waomba nyinyi watu wa Nakuru na Kenya kila mahali, tujitokeze, iwe voter turnout iwe over 80%, ndio Afrika nzima ijue Kenya kuna demokrasia. Kwa hivyo mimi jana ilikuwa nipeleke makaratasi kwa Jipukati, nikasema sitaenda huko, niacha baba na mama waende, si namna hiyo? Na wacha mimi niwasukume, mimi itawashika mkono. Walikuwa kidhani Kalonzo atafanya hesabu ambayo haifai. Nilitabiri kwamba kabla uchaguzi huu majina makubwa makubwa yatapotea kwa siasa za Kenya. Umeanza kuyaona? Wengine nilikuwa na papasa papasa hivi na wasaidia kwa One Kenya Alliance, nikipata usiku wametoroka. Sasa wao wako hatarini. Walikuwa kidhani waweza kufanya similar mistake. But more seriously, we have a nation to look after. And I know my brother Raila Odinga, my sister Mother Karua and the rest of us will make sure that this nation will stand very strong and very tall in the community of nations, not just in Africa, lakini dunia nzima. Kwa hivyo uchaguzi unagojewa na dunia nzima. Wangapi watasema hatutaibisha baba tampigia kura? Mungu abariki sana, tutarudi Nakuru. Asante sana Waziri Mkuu. Sasa nataka kutambua Mheshimiwa Jackson Kala, CAS Labour, na Mheshimiwa Honorable Saronei Wiper, nominated member of parliament. Na nataka kutambua pia Deputy Governor wa Nyeri Mheshimiwa Carol Karu. Sasa kwa kumalizia, mimi nataka kuambia nyinyi, jamaa akikuja hapa anasema nataka kupatia vijana kazi kwa sababu wametengeneza inland depo ya container hapa Naivasha. Si anasemanga hivyo? Akirudi Mombasa anasema anataka kutoa hapa inland depo container andarudisha Mombasa. Yule ni muongo ama si muongo? Muongo si muongo? Sasa ni wakati ya kukaribisha naibu wa rais wa Kenya. Mama anaitwa Martha Wangari. Hamjambo. Hamjambo tena. Nikisema Azimio, sote tunasema inawezekana. Azimio. Azimio. Asanteni. Leo ni leo.
huyu si yule muliona jana. Leo baba na mimi mgombea mwenza tumepatiwa kibali. Safari imeanza kirasmi na ni safari fupi ya miezi miwili peke yake. Mutatupeleka State House. Mutapeleka baba State House. Muelewe maisha yake yote. Baba amepigania wa Kenya akiwa ndani ya serikali na akiwa nje ya serikali. Mimi najaribu kumuiga. Mimi nawatetea, mmenisikia hata kama siko kwa kiti. Wewe ni mshahidi wangu, umenisikia nikikutetea. Hiyo team ya Raila na Karua, hiyo ni team ya watu hawachezi masaa ya kazi. Hiyo ni team ya watu wameamua kufanyia Wakenya kazi. Na ukiangalia hawa wengine wote wako nyuma yetu, mnaona team ni strong. Kwa hivyo farasi ni moja, na farasi ni Azimio, na kinara wake ni Raila, Amolo, Odinga au Baba the Fifth. Sababu nikiangalia hivi naona mshaamua. Nataka kumkumbusha hiyo siku utaangalia rangi ya blue ya Azimio na picha ya baba. Usipoteze wakati. Weka tick mambo imalizike. Ujue inawezekana tupige njaa marufuku. Inawezekana vijana wapate ajira. Na vijana mkiniangalia utaona mimi ni mama wa vijana wote wa Kenya. Palipo mama na baba, mambo ya vijana itaangaliwa sawa sawa. Palipo mama na baba, njaa itapigwa marufuku. Mimi namuomba hata wengine ambao bado wanaangalia, tuambie zote kwa sauti moja. Kenya ishaamua. Rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Ya mwisho kabisa, sisi ni watu wa amani, sisi ni watu wa kunyenyekea. Na ndio chama yetu inaitwa Azimio la Umoja, kuunganisha wa Kenya. Hatutaki watu wa makelele na furugu tena. Hata wengine wakija muwasikilize, lakini kura zote ni kwa nani? Mimi nasema hakuna mtu kutoka nchi jirani anaomba kura. Zote ni wa Kenya. Kwa hivyo zote ni jamii moja. Lakini hata wewe mzazi, kwa nyumba yako ukiangalia watoto wako, kwani hujui ni nani uwezi ukatuma kwa duka mali pesa isipotee? Kwani hujui ni mtoto gani huwezi patia buzi akaenda nazo malisho isije ikapotea? Wa Kenya, tusimame imara, tulete kiongozi amekomaa kwa siasa na uongozi. Kiongozi ataleta wa Kenya pamoja, atafufua uchumi na atapatia kila Mkenya haki bila upanguzi. Na kiongozi sio mwingine, ni nani? Sasa I want to introduce to you the candidate of Azimio for the seat of president, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. Haya. Haya. Vijana hoye. Vijana hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Wamama hai. Asanteni. Asanteni Nakuru. Baba amerudi. Amerudi. Mna furaha? Wangapi na furaha nione kwa mkono? Leo alfajiri tulirauka, tukajipamba, tukatoka kwa nyumba, tukaenda kanisani All Saint Cathedral, tukaombewa. Kutoka hapo
tukaenda moja kwa moja mpaka Bomas of Kenya mbele ya tume ya mwanachemukati. Tulikuwa mimi na Martha, Raila na Martha, naitwa Rarua, Rarua. Tukaenda mbele ya chemukati. Pole pole kijana, pole kijana, pole kijana, pole pole, pole pole. Hello. Tukaenda kwa mtihani hapo. Number 1 tick. Number 2 tick. Number 3 tick. Number 4. Number 5. Tukapita mtihani. Tukapewa shahada ya kusema sisi sasa sio aspirants, sasa sisi tuko candidates. Candidates. Presidential candidates. Na wakasema mpira umeanza. Nasema mpira umeanza. Dakika ni 90 peke yake. Siku 64. Baadaye tutakwenda kwa waamuzi. Sawa sawa? Sawa sawa. Kitu gani vijana? Kitu gani? Hello? Hello? Apigo mike nyingine. Iki nyingine. Kile mwano. Hello? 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 Nasikia vizuri sasa? Haya. Nimesema sasa referee amesema siku 64 peke yake. Tunaenda kwa debe, sawa? Ndio tulikuwa tumefikiria mkutano yetu ya kwanza kama candidates tunaleta Nakuru. Na sababu Nakuru tangu wakati wa ukoloni ndio imekuwa ni kiherehere ya siasa ya Kenya. Hapa ndio mambo ilikuwa inaanzia hapa Nakuru. Ndio tukasema leo tutakuja hapa kupima joto ya siasa. Tuone kama Nakuru, Nakuru imeiva. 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 Ngapi nasema Nakuru imeiva nione kwa mkono. Sasa tunasema tulianza harakati ya ukombozi wa tatu wa Kenya. Ukombozi wa kwanza ilileta uhuru, katoa mzungu hapa. Ya pili ikaleta katiba mpya. Ya tatu ya mission ya kiuchumi na ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Mko tayari? Sasa tumesema tumekuja hapa. Kesho tutazindua manifesto ya Azimio ambayo itanyesha kirasmi hatua ambayo tutachukua kufufua uchumi wa taifa la Kenya. Tulisema adui iko tatu: ugonjwa, ujinga na umaskini. Si umaskini, sawa? Sasa kesho tutasema kirasmi vile tutapigana na mambo ya umaskini, vile tutasaidia vijana kwa upande wa ajira, wale ambao wamesoma na hawana kazi. Tutasaidia watu wa jua kali, watu wa jua kali waweze kutambulika, kupata shahada. Tutaleta vile vile ile kazi mtaani kwa vijana ambao hawana kazi. Na tutajenga viwanda ili vijana wapate ajira sawa sawa. Wale ambao wanataka kuanzisha biashara yao watapata mkopo na walipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Hapana kazi ya kusukuma wilbaro. Unataka kusukuma wilbaro? Mekataa wilbaro? Ngapi mekataa wilbaro nione kwa mkono?
Hello? Hello? Tumesema vile vile kama upande ugonjwa wale ambao ni magonjwa nalete mpango na yetu wa baba kea baba kea baba kea baba kea hospitali itajengwa karibu na pale watu wanaishi dawa yatakuwa ndani yake daktari na nurses na vile vile wakenya wote watakuwa chini ya bima ya matibabu wale ambao hawezi kulipa premium serikali tuwalipia ili kama wako wagonjwa unapata matibabu hata kama hawana pesa sawa sawa unaunga mkono kwa pande ya ujinga elimu ni bure kutoka darasa ya kwanza mpaka chuo kikuu hakuna mambo ya school fees tena umeona vizuri haya yote tutatoa kesho tunaelewa vizuri tuale jamii maskini wataanza kupata msaada ya serikali kila mwezi shilingi 6000 sawa sawa eh na wale wa mama ambao wana watoto hawana mabwana hawa vile vile watapata msaada hawa mama moja bwana yake alifariki akawacha yeye na watoto yani mjane moja alikuwa ameolewa akakosana na bwana yake bwana amempata bigi mwingine wacha yeye na watoto mwingine alidanganywa na kijana oh kadali ninakupenda sana nitakuoa tuendelee kufanya kazi kufanya kazi mtoto ametoka kijana ametoroka ya hiyo niongwana niongwana kweli hawa mama wanapata shida mingi sana kimaisha watoto yao vile vile wanapata shida kwa upande wa elimu sio watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba unaunga mkono unaunga mkono sasa sisi tumesema tofauti kati ya serikali ya Kenya kwisha na ile azimio ni kama usiku na mchana sawa tuna sisi tunaleta ukombozi ya Wakenya tunamaliza ukabila kutoka wanza hapo hakuna ukabila tena tutakuwa zote tuko pamoja kama Wakenya sivyo Wakikuyu wako hapa sio Wakikuyu wako hapa Muria Kanyuthi Muria Karenge Wakizii Mbuyamure naende Akamba Mwasio Akamba Mwasio Abalea Merembe Mwembe Handi Yakalanyin Chamuge Tugul Wajaluo Saururu Hello? Familia ambaye hawana mapato kama kuna njaa na chochote kila mwezi watapata shilingi 6000 kutoka kwa serikali nataka vijana wafanye kazi wa maana sio kazi ya kumkuma vilbaro yani leo ni azimio mwaka huu ni azimio nataka nyinyi nyote Mwapi ya kwanza nyinyi mko tayari kutembea na azimio. Mtatembea mpaka Debe. Wangapi wako tayari kutembea na sisi mpaka Debe nione kwa mkono. Bas. Nataka kuona wale wako tayari kwa wanajeshi wa baba nione kwa mkono.
kwa mwanajeshi wa baba mpaka uwe okay. Nataka mwekubali ulikuwa wanajeshi wa baba. Sasa nataka mzikie vizuri. Askari waje kutuma watu. Askari waje kusema. Halo. Vijana. Nataka mzikie vizuri. Kwa wanajeshi wa baba mpaka uwe na bunduki na risasi. Simunazo. Kura na kitambulisho munazo sio? Bas tarehe 9 mwezi wa 8 alfajiri baba kama mrejeshi mkuu atatoa amri kwa jeshi lake, atapiga parapanda, anasema namna hii: jeshi get together, jeshi forward march, jeshi about done. Jeshi fire. Jeshi fire. Vijana fire. Vijana fire.